أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرد الزيمة وهم جوام جوائزي وتقوفوا مالالادو وهل داهو لا ويما جويو لازالي وين يهمدي وجماليكو وين يشاهديا سيبوزي وهم جوام بيني نجازيجا السلام يريو رجابو سيبوزي جويو رجابو ماونانرو جو ماونانرو جويو رجابو ميادي جويو يا هامباني مبو يا كوبالوانو وانادامو وكاو جاوا شاهدي زيزي وكا لوندو سيكو يا وكازمانا كيمبا اكيمبا ايو إلو هملواني اكيمبا ايو إلها بتشونغماني جملة إكيمبايو إلها رمالي دهو لأميو إكيمبايو إرزيواني وينيا هيتس زفانيزو بياتي زيبومبوا هيدا نجا يتسانغانيا يوميو فاميلي وانغو وينيو فانغالي فاولمتين شاية أفيلي جيونا وميتشونغماني هاوانغا Yesi buzi ngiona misongomani upanda mono mshe Zetafsiri zitanganywabo pia Hakabo tisati vumba manji ya hali Nali hali wali mbae Nuwana nyawoti pia Zivumbu wa mhala manze Nuwana nyawoti pia Zivumbu wa bo asili juyu
bana mwanza mmadi ya kwata mba wenye mluwani asibabu hondo hapu hambaba wa mwane shejabu sitanganya zefani pia kwa komori bangazi mpumba isi mutena sinikwe kiemba ije kazwe mwana wajoso ni mweze famizo pia handani bali wakasimu wendo wale mafa ya bakara hamadi na nuha hamadi erohona ya mkuba we mkuba nebite mwana kasimu zina jema ya juwa hangala mwadali wa manyongo weba ya mnyongo kura mkubo tasi ni wababa mlewda wani unu unu hujandongo nsangu huja doktori huja mtaha takalise wana huja sharifu na mazarifu huja wabarengweli Evangelia jokale da hola mbenda zema na kenyongo kubani wa nyongo wofu assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mashallah. Ah jawab kwes. Dibarsu. Aku jauh jauh itu, kita jauh balai biru tungtungku. Maka ini menuju lawan ruang tungku. Eko balai biru tungtung di shawal ini, shawal kantini, shawal hana pasal hidup. Eh, wan ruang kiri ruang hulu awaza. Maka kalau sim ruang tungku bawa, omji omjua ezi, ya hambu, ne arhamiyamo, ya radadi huyamba. Gaya mazatu no hushukuria. Ni kala tomoka. E kamye swila afia ge joje bazoi mana auka wadwa mitukumani wo jore ngamana wo jokaona mana nende mana la tumara behema no haku iho e rili dele kauli kaulo nikana na mana joi kwezi assalamu alaykum haya alamba mangalia mungu kwa kufole baula hemo na lisani ja maraba menji mzee wa hatu alishukuria mwana nyasi mtukufu mwezi wa domi kununua yale sio da hebuda amen arere yalo banu Na todo wa mazadu wa mwenyezi Mungu ndio nikakabule inshallah. Amin amin. Aba hange lazimu sifanye wajibu yao wambeni. Wamenikao ekari jabano. Sikaranza riro evandra rejanikiwa etakaya at. Geri badi ya wandore ndenio. Ema chamvi umfukari ya handani. Ndio hatu. Ema pesa alogo hari abori alusimu ngumiranda. Ezauka janzi. Yanzi tambiwa tende mba babae mfukari abili ngo na ralizu mengo mira de kali mfukari ara rungyo na zume ngo mira yo dali nambiwa de kali na yati emajavi matsan zume ngo mira njamba kwa yabo mbuzi wa hamahame hamahame kumba shule do wase denga zija Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okay. Thank you.
اللهم ابسط لنا من بركاتك ورحمتك وفضلك، اللهم امتن الاموال والاولاد وبارك لنا فيما اعطيتنا، وارفع علينا كل غائبه لنا بخير، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا من المتقين اماما. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الحمد لله. بسم الله ما شاء الله.
wadungo wana watu kufuwa hae takiza kwa na Saidi Saidi Shamsu na Saidi Shamas Saidi Shamas na Saidi Haji Othman Fuma Muhammad Amada Msakaju Shamsudin Zawiani Hamidu Abdawa Amada Amadi Amada Mdogo Masada Muzawar Musa Abdul Wahab Muhammad Aziz Abdu Razida na Muhammad Al-Arif Olu wa baba na washomba taulu wa hivu Ewa ilumia mba Wa ilumia wa miso kumani Adinaniwa mzote ya gara Auka mbuso ki Luka tsuya wa hambi Shaili Iki Karotiku ya rasiwa Auka hata kili ya ni Takwili ya ni kari Sinamu zisi wakaima na batu Kwa fulanilo Haito kwezi Ilunia uratu kufu Auka iluma Oha uanga Waguza swali hamwabili Udahoni anguza kwa mecha fikula mbala mfahaya Udahoni anguza kwa nchi ya hali Udahoni anguza mkua mkahar Udahoni anguza sumana islam Udahoni Mdazapia Wangu watoshu Ekaisi Eda raja ya kugaya Yuhodu haduza Mama ya madi Wei kuma dinaika umfumwe ya mba shaya Yuhodu haduza Kukari umama chafi Unamba isha Yuhodu haduza Ibrahim Yuhodu haduza adi wa shimudu Humu Ani Mwatu kufu wana nyawa yabo kajua uka uswalilo unu endu sibabu rataka nyabano nebutukufu wabana wali mlogo kakumu usilino wabuhari kumada mkubwa wabuhari kumshini ufuwa wana wazaba wana watukufu na wafubabano wawo haruma yawarola ya uhanuza swali hangobu Kareche hiyo, echiha ya hemdazi. Liluma ho chananziza. Chananziza, ikawo, lezina hilo, emulialito onze jabiri. Shae falsafa ya jabiri, yoko mruveshila. Ukaya, Eta nanziza Eba vanuho tani humo Lahu majwai Ya wangao Eba vanuho tani humo Lahu majwai Yosu wawo Eba vanuho tani humo Lahu majwai Ya ziza Aa Waya waya ne ujuo Echa tuka kabazaru Shabada naona fukinu roto wilu Msoche la hadisi Ya mse jabiri Kula Iso shabaraka Aka jira niya asha wa mbila ya hatibu Ala fwa mbila ya hatibu waka ujabujeni Udadaswa diki Ha kangambayi nuhala Mse jabiri ya shale mfusha la heza rozi Adazi Yadhurija atawazaro agiri kwa bila Awe yadhurija atedeba sama mtu Henu msiri na katifara atawaswagi Harejei kadesha afuki ya mwababango Hai Ila usurija Bofu Abo ila usurija Anga mtawazo Henu msiri
alam siri ni suri kajama baba. Ivanu abida yoyin fano. Andere kaka lokari kuna huto. Ala ula malimu he wa atrasena hari ni bai wa haba la baloyo emna taraja ho ba mwenye ni sodida.
Wachau wahimiliao
Ekada sulibana mda banleo. Galiko shao marahaba. Bada se salam. Enze wahat. Mtukufu wahat. Mjamalifu wahat. Hamba izo naju. Hamba shanga mdiruha mtazwani. Sandisa ngamju. Radisa machia hali au kande mliyo ya barabana hali. Gani kumse wa hamu baba hala wia risala inu. Otumo handuza mrenda zema. Yaka hadisa nedaho. Lo handuza baka la hamadi. Nani wa hamadi. Nani wa hamadi. Ka opa kosore na zema. Wohibiwa na mpango nai au lendo nai. Ekati mungo wana luwa mungo ato shawo. Wawandina watu mawawo. Wachoha uanga. Waregani wa mlo homa. Wampe hahoda honi. Waribani liyani mlo homa. Akana anisadia mta hadi ya rendeha mananya wama njia hadi na wanahari. Aina mwezi ya mungo. Yomo mba ni mwesa dhabu. Mazarifu. Wangu mawakwa ni
watu wa sheo watu wa ndwa wetu hanohu watu wao wazaya walele wa bahara warithisha hakukaika wa yakuba yabo shakira madarithisha saka sharifu sedi madawi ya rithisho marase liyama umarase liyama lihaka wabahe harekabla kusumara wa sandari ewanwa wako rithisho nito mbrada hamidu hanikabada wia shehe kiemba hama mwazinga wembula inu hene tuka mchizo harumetwa mine ledaho tunikada tiko bada wia uweha mtuo wana mplasini hawa batike juru wala tada jata batinoka wima nekerito shia ola ngarilo mwoleo mhali nuruhaga mhala mtuo katende Bae mwada mazachaka mwaju wa mandoka anuso. Mwaju wa mazamba muniri wabla maduka we mabani. Muniri wabla mali harizi. Sedi mwamadu wesi akange ya. Banda boda loe chuyu mwaka ujana heri. Ujoti misi heri. Amfikiri hama wanwelewa. Usikuwa shaira mjolitowa. Usiku wa hamasi ndam johaba chama zungzo wa baba evenge na vungu wawe namna zinuko hautimizi omji wa bana tu kamili omji wa bamba jani omji wa mungu waudo wangu wenye chazi mtu mbaburu njama nje kumasari emiji yodo wa jawaba harara bonze na hundani esharalwa shikahero manji ya hali Nali haliwali mbae. No wanaye tawo Abdulbari. Juzinja ambashayo samagari tanganyao. Abdulbari ngevalu. Adoktera Abdulhakimu ngevalu. Abal Hasan El Badawi ngevalu. Uzaburwa Muhammad Muhusini ngevalu. Ubakarwa Muhammad ngevalu. Nalegea kwa mdoka babwe keri renge isha Allah. Rirenge. Ehandani badara jiaiho yeisiwe mze wa hatu hachimbae sharifu mbuha mnikashwaba hana maso wehu wa ando kwe hansu wano rirenge mito wari wala yozipi renge razi renge mahaba renge nyanzo rika ukaza maali recheze na hili raboti raboturi sharifu Bali rirenge miezi kuna mbarike ni mari walia ya barikio wazimilia ya barikie owewewa miezi mbate liye ritodo unana na njema neshidare wafikiana uhajise na hamada wa umar kaze sazinzu omili zoza hamu Bismillahirrahmanirrahim enkakota inukwezi na njino mumiraru Ubu wa hemana. Ubu wa mbaba. Ubu wa hafo mamji. Ubu wa hana zikofi. Keso. Kachota hala jo wanika. Dele di buso la jinzi tiao de fatia sharif leni kesho to shaha to fatia ko yo de di buso no batu so na tare chao Ngalizwa kidogo ama picha mbili. Waliwa ridungu ze salamu za kaure wanuandwa ume Zora wahevi
Emana au somindu a 3 millions. Baba. Yani 6 millions. 6 000 euros. Yao. C'est gao. Emana au somindu. Zonizo shindore chele. 6 000 euros. Yani 3 millions. Yao ba tinjema watufu. Sim, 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 sim
mwana harusi jala mjini harusi sinisi baba ni mwana inda tahaka ena home mzate mwana hadi chapu la tifu sinisi baba ni mwana maria Yeah.
Baada mimi na wasi do fungulo mwisisoni. Gerti mojo tele na borara da tino ka sino wa tele. Mimi da ngumo wa fungulo ba miti do fungulo. Ai. Mimi na mimi na wasi ngara fungulo nda. Mama na wani. Mali mpia. Dada wala mchongo mami. Mama ni shafiu, na wanachana wa mama ni shafiu, na kama simu ya wao na kuelewa.
I'm not afraid.
إن شاء الله. مرحبا بك.